Kituo cha huduma kwa mteja ni kituo ambacho kinapokea maulizo, malalamiko na maoni mbalimbali ya walipa kodi. Kituo hichi kinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Katika kituo hichi tunapokea maulizo mbalimbali ambayo wateja wanapenda kuweza kujua maelezo yake, maelezo ya sheria mbalimbali zinazosimamiwa na mamlaka mapato Tanzania, taratibu mbalimbali ambazo mteja anapaswa kufuata ili aweze kulipa kodi kwa kiwango sahihi na wakati sahihi, lakini pia maoni mbalimbali ambayo wateja wako nayo wangependa kuyawasilisha katika mamlaka mapato Tanzania ili kuweza kuboresha usanyaji wa mapato ya serikali. Baadhi ya huduma ambazo zinapatikana katika kituo cha huduma ni baadhi ya wateja kuweza kufahamu ni kiasi gani watalipia kama ushuru wa magari yanayotoka nje ya nchi. Basi mteja anapopaswa, anapotaka kufahamu hilo, ataingia katika website yetu, atachagua aina ya gari na baadhi ya taarifa kama zifuatazo: aweze kujua aina ya gari, aweze kujua ni modo ya aina gani, imetengenezwa mwaka gani, inatumia fuel gani, petroli au diesel, na ina ukubwa wa injini kiasi gani. Hizi taarifa zitamsaidia mteja kuweza kuziweka katika kikokotoo chetu ili aweze kupata ni kiasi gani anapaswa kulipia kama ada ya gari lake ambalo ameliagiza kutoka nje ya nchi. Lakini pia kuna huduma za kulipia ada za mwaka za magari. Katika kulipia ada za mwaka za magari, mteja kuna hatua ambazo anapaswa kuzipitia ili aweze kukamilisha kulipa ada ya mwaka ya magari. Na maelezo ya taratibu na jinsi ya kuweza kulipa kwa kufuata hizo hatua zote yanapatikana katika kituo cha huduma. Pia tuna kituo hiki kinapokea maulizo, malalamiko kwa kupitia njia ya email. Email yetu ni huduma@tra.go.tz au service@tra.go.tz. Basi tunawashauri watumie simu au kwa njia ya email ili kuweza kufanya mawasiliano na kupata maelekezo mbalimbali yanayohusu sheria za kodi, taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwezesha walipa kodi kuweza kulipa kodi kwa usahihi na kwa wakati. Tunashauri wananchi kutumia hiki kituo kwa ajili ya kuweza kupata maelezo mbalimbali yanayohusu masuala mbalimbali ya kodi, sheria mbalimbali za kodi, taratibu za kulipa kodi na taratibu zingine ambazo zinapaswa kufuata ili waweze kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi. Kwa hiyo tunawashauri wananchi watumie kituo hichi ili kuweza kupata maelekezo mbalimbali.